We can transform Homabay. We are going to work together so that we can serve you as the people who have elected us. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka mjue hivi. Yale mambo yote ambayo tulikubaliana na nyinyi. Mimi nilikuja hapa Homabay. Ajira ya vijana. Lazima tupange uchumi ambayo inahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Sawa? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi. Wakati nilikuja hapa, nitapanga mambo ya unga, ngojeni. Mimi ndio niko area. Tunakubaliana? Wakati nilikuja hapa niliwaambia ya kwamba hii Homabay Town tunataka ikae kama city. Nikawaambia tuko na mambo ya maji ya hapa na tuko na mambo ya sewage system. Tayari iko shilingi bilioni 2 ya kufanyia hiyo kazi. Mimi nataka niwahakikishie maji na sewage system ya hapa Homabay tutakamilisha. Ya Kendu Bay tutamaliza. Ya Oyugis, tuko na mpango ya maji ya Oyugis. Tuko na mpango ya maji ya Palesindo. Tuko na mpango ya maji ya West Karachuonyo. Tuko na mpango ya maji ya Rangwe. Hizo mipango yote ya maji ya kutoka hapa Homabay mpaka ile nimesema mwisho Rangwe, iko mpango ya shilingi bilioni 3. Tutahakikisha kwamba tunatekeleza hiyo wajibu wetu na tunakamilisha hiyo miradi yote. Tunaelewana? Jambo la pili. Wakati nilikuja hapa, niliwaambia pia kuna mambo ya barabara. Si ndio? Tulikuwa na shida ya barabara ya kuunganisha hapa na college hapo ya university. Hiyo barabara imetengenezwa, si namna hiyo? Lakini mimi najua ya kwamba bado tuko na barabara ambazo zimekwama. Tuko na barabara ya kutoka Kadel kwenda Alara, Apala mpaka Kanyathiang. Hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha.